nimekuja kwenye kambi ya Chaka ya pili na ninamzuru Bahati Musema na mkewe Neema Ngoboka. Ni wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mapenzi kwa kweli hayana mipaka. Tayari matokeo yake yanaonekana. Nilipofika hapa, nilifika hapa kwa mwaka 2005. Nikapata maisha ya kipekee. Nikawahi kukua hata natafutisha mapenzi pembeni pembeni, lakini ikashindikana. Ndivyo kwa mwaka 2008 nikapata huyu mpenzi wa wangu. Tukapendana. Kupendana tulianzia kwa urafiki. Nilikuwa na rafiki yangu mwingine mkimbizi, akaniambia ebu nina msichana mwenye mnaweza kusaidiana kwa hali ya kikimbizi. Alafu nikatembelea hiyo family yake. Kutembelea hiyo family, nikaanza kwanza kutafuta njia gani nitazungumza na yeye, kwa sababu alikuwa anatoka kwa sehemu nyingine na mimi tena kwa sehemu tofauti. Ndipo nilianza sasa kutafuta namna ya kujitambulisha kwake. Akanitambua, tukajuana, tukaanza kutembeleana pole pole hadi wakati nilimuonesha kwamba ni vizuri tuishi pamoja. Mmoja katika marafiki tuliokuwa tukisoma pamoja aliniambia kuna mume fulani aliyekuwa akinipenda. Bas mwaka wa 2008 nikakubali. Katika hali ya ukimbizi, kwa sababu mara nyingi unavukua katika hali zetu za kawaida nyumbani, ingekuwa ni kwenda kuleta masho, ingekuwa ni ng'ombe na kadhalika wakati wa kwenda kumuoa. Ulipompata mkeo mko katika hali ya ukimbizi, ulileta nini kuweza kumchukua kama mke, kwa sababu ng'ombe ulikuwa hauna? Kwa sababu ya kimaisha, kimaisha vilikuwa vigumu sana. Nilikuwa ningali bado siyapata hata mapato kidogo. Alafu mimi nikakula njama ya kumupenda sana. Nikamupenda sana. Hiyo ndio nilimununua sana. Nikampenda yeye sana. Kusudi asiombe mali kwangu. Na family yake ione kwamba kweli mimi napenda yeye sana. Alafu kwa kupitia vile alionyesha familia yake kwamba na yeye ananipenda sana, ndipo bali niomba tu nguo peke yake vitenge vitatu. Nikamuuzia na kiatu mzuri, nikauza na shenete, alafu akakuja tukaishi pamoja. Hivi tunamupangilio kwamba tutaona family kwa sababu tunaanza kukua na maisha yenye kukua bora kidogo. Mlikuwa katika hali ya ukimbizi. Wewe ulikubali tu uende tu hivi hivi, kwa sababu kawaida kimila kiutamaduni ungekuwa wanaleta ng'ombe na kadhalika kwenda kuchukua, lakini ulikubali wakuchukue tu hivi hivi, ama ni mapenzi, ama na wewe ulikuwa umechoka nyumbani unataka kujipatia mpenzi? Ni mapenzi ya dhati, na nilikuwa sina shaka kwamba palipo mapenzi kutoka kwa Mungu, pesa sio lazima. Na mafaranga na chiguzi. Nipe sura ya harusi yenu. Sherehe hiyo ilikuwa ya ajabu sana, kwa sababu tulikuwa Wakristiani. Lakini kwa sababu tulikuwa kama tunaibana, mimi sina mali, minatumia upendo peke yake, hakuna pasta angelikubali kutuunganisha kwa harusi. Lakini sisi namuna tulivyopendana, tulikuja tu na marafiki zetu, tukakaa namuna tunakaa hapa. Tukakula bugali, tukakula matoke, tukakunya bushera, alafu tugacheza. Tukishamaliza kucheza, tukasema basi bye bye, nikawaachia na mpendwa wangu. Kwa sababu pastor habanje alikubali kukua kubariki ndoa yangu kabla siatoa hata kitu kidogo. Ila kwa siku zijazo watatubarikia, kwani niko natafuta mali kidogo ambayo ndapana kwa familia zake. Japo kwa sio wazazi yake, sio mtu ambaye wanatoka kwa familia moja, lakini ni watu ya karibu yake walitoka kwa kijiji moja na wanajua jamaa yake mzuri. Vitenge alivyonunua nilivishonesha na kuvivaa. Tulialika watu wane, walileta wengine kama wane. Tulikuwa wamepika na kuandaa uji. Tukafurahi na baadaye wakaondoka, tukabaki wawili. Umemuonyesha mapenzi mengi hadi akakukubali. Hatimaye ulipompata, niambie usiku huo huo wa kwanza, manake ilikuwaje? Wageni wamekuja, wamekula, wameondoka, umebaki na mke wako. Sasa ni mke wako na yuko nyumbani. Ulijihisi vipi? Nieleze kidogo usiku huo wa kwanza. Hiyo usiku ya kwanza kwa kweli nilijisikia na raha kubwa sana. Nilifurahi alo, kwa sababu nilikuwa nikimaliza miaka karibu 3 sina bibi, nalala mimi peke yangu, nakaa mimi peke yangu, sina wa kuzungumza naye, sina hata family hata kidogo hapo. Lakini wakati niona huyu mpendwa wangu alo,
eh, nazani hatukupata hata usingizi. Maongezi mengi, gufurahi, ucheza cheza, kugusa gusa yeye. Mbona yeye ni kama ana haya? Na unaona vile anakuwa anakuwa kwa sababu mimi sana. Naam. Juna unaona mimi namvukana kwa miaka lakini tunapendana. Umeishi katika miaka minane sasa ya ndoa yenu. Miaka minane hiyo imekuwa namna gani? Hasa kuwa ndani ya hali ya ukimbizi. Tumeishi vizuri, tukivumilia umaskini na kushukuru mapato yoyote. Vile miaka iliongezeka, ndivyo tulianza kupata watoto na majukumu yetu kuongezeka. Ningependa kujua siku za mbele zijazo, matumaini yako yangekuwa ni yapi kama wewe, kama mzazi, kama mume wa mke, matumaini yako ni yapi? Ni kweli wametupokea vizuri, wanatupatia nafasi ya kulima. Lakini hiyo ni dongo ya government ya Uganda. Bado hatuwezi kupewa hata nationality kwa sababu hatukubaliwi. Na hatuwezi kupanda vitu vyenye kudumu muda mrefu kama kaributusi, coffee, na vitu vingine kadhalika. Kwa sababu tunakubali kupanda chakula ya kawaida. Kujenga nyumba ya permanent hatukubaliwe pia, sawa ya matafari ya kuungura, hizi nyumba zenye kujengwa vizuri vizuri zile hatukubaliwe kufanya nini kwa kuzijenga. Hivi maisha yetu ninamwona navyoona hii nyumba ninavyoishi ndani ndio nakubaliwa kujengewa hapo. Kwa hiyo sisi mafikiri yetu hatutarajie kwa kurudi kwa nchi yetu. Hatuna matumaini kwamba tutaweza kwa kujenga hapa na kufanya vitu ambavyo vinaweza kudumi kwa kiuchumi. Tunawazia kuwa tafadhali tunaweza kuelekea kwa nchi ya tatu. Basi unaona kwamba maisha ya kambini sio maisha ya faragha tu, sio maisha ya kuwa ya upwekee ama maisha ya tabu tu. Ndani ya kambi pia kuna mapenzi ambayo yanaweza kupatikana. Umemwona Bahati na jamii yake, watoto watatu, miaka minane, wamependana na maisha yao ni kama hawajai kupata furaha kama walionayo sasa hivi. Kassim Kyaka, Azam TV.